nataka kusema kwamba wengine wanasema pengine Madzayo alikuwa amekwenda hapo. Madzayo hakwenda mahali popote. Mimi niko. Nienda mahali popote na kuja kutini. Nasikiza kesi ya Ndugu. Tunamaliza tunaenda zetu. Hakuna kujificha, manake sisi ni wa Kenya. Kama kuna sheria zote za kushika mtu ama wanataka kushika mtu wakuje. Mimi kama kiongozi wa ndani ya bunge la Senate na kiongozi wa upinzani niko na haki ya kusema kama kuna makosa. Kama nikisema kuna makosa, makosa yangu sio kwamba uje alafu unitisha mimi na kunishika. Kama wewe ni askari unataka kunishika, unaweza kuja wakati wote, hata wangu nyumbani unakujua. Kujeni, mimi nitawagoja. Lakini sasa mheshimiwa hawakuambie. Sikiza, maandamano ni haki yetu. Kama tukidecide kwenda maandamano siku ya Jumatano tutaenda. Tutajulisha. Sawa sawa. Sawa sawa.